Hai ndugu zangu, asanteni kwa mnaoendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Furaha ya ndoa, furaha ya mapenzi, furaha ya tendo la ndoa, burudani, vyote vinapatikana hapa hapa Wazwaz TZA. Ili uwe wa kwanza kupokea video zetu ambazo tutakuwa tunatuma, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, itajitokeza alama ya kengele, pia nayo utabonyeza ili uwe wa kwanza kupokea video zetu ambazo tutakuwa tunatuma. Leo katika meza yetu tumekuja na mada moja tu ya staili moja tam tam kuliko. Staili hii inatumika kwa jina la mbuzi kagoma kwenda. Najua kuna video iliyopita nilizungumzia staili, ila sikuizungumzia kiufanisi inavyotakiwa. Yaani hii staili ni staili moja tam tam. Kwa sababu tunaposema hii staili tamu, hii staili imevuruga ndoa za watu wengi sana. Yani hii staili ni staili hatari sana. Yani imevurugisha ndoa za watu wengi kutokana na hii staili. Ukiitumia vizuri inavyotakiwa, ni staili moja nzuri nzuri ambayo unaweza kumridhisha mume wako ipasavyo. Staili ya mbuzi kagoma kwenda, kama nilivyozungumzia, ni staili ambayo inatakiwa upige magoti, afu hivi viwiko uwe umevigusisha chini hivi viwiko, yani hivyo, yani uwe kama umepiga magoti, miguu, mikono umegusisha chini, ile umesimamia viwiko, afu mwanaume ndipo atakuja nyuma yako kule, yani ili aingize ume wake kwenye uke wako, ambapo nyuma utakuwa umeputuka, yani matako utakuwa umejiachia, yani makalio vizuri. Yani inatakiwa hiki kiuno ubend ili makalio yarudi hivi, uwe kama unanyenyukia hivi juu, kiuno kinashuka, ili mwanaume apate ule upenyo wa kupenyeza ume wake katika uke wako. Ni staili moja nzuri sana, kwa sababu hata ukikaa kutafakari, wanaume wengi sana wanapenda sana mwanamke yani mwenye makalio. Umeona, yani mwanamke mwenye makalio, yani hamna mwanaume ambaye apendi mwanamke ukiwa na makalio. Wanaume wote wanapenda wanawake wenye makalio. Sasa hii staili ina, yani ina mvuto sana kwa mwanaume, kutokana maumbo, maumbile yako yote yanakuwa yamejichonga yani vizuri, kwa sababu unakuwa umeinama. Kwa hiyo ili umbo lote yani linakuwa limejichonga, hata kama unakuwa yani makalio yako sio makubwa, lakini kwa pale yanakuwa yametanuka. Umeona? Yanakuwa yametanuka vizuri vizuri, ambavyo hata yani mwanaume hata kishika, yani anajua kabisa kusema nimeshika makalio. Ni staili moja nzuri. Kwa wale wanawake ambao wanapenda kutumia shanga kuvaa kiunoni. Yani mwanaume pale anapokuwa anafanya mapenzi na wewe akiwa ukiwa umetumia hiyo staili, yani hata zile shanga, napata ule mpenyo wa kuzichezea zile shanga vizuri kiunoni mwako. Yani hata wewe mwenyewe unaweza unajisikia vizuri sana, kwa sababu anazishika zile shanga vizuri, yani bila bugza yoyote. Yani makalio tu yenyewe anayashika vizuri huku akizitumia na zile shanga vizuri. Umeona? Kwa sababu unajua hivi ninavyozungumzia hii staili, ninavyosemea kwamba imevuruga ndoa za watu wengi. Umeona? Mimi nilishuhudia ndoa ya rafiki yangu mpaka leo hii inasumbuka, yani inasumbuka kutokana ni mme wa mtu. Umeona? Ni mme wa mtu. Lakini huyo rafiki yangu amegandwa na mme wa mtu kutokana na hii staili. Na alipokuwa amemuuliza lile swali kwamba hivi, yani kwa nini unapenda kunisumbua labda katika maisha yangu, kwa sababu toka siku ile kati tumekubaliana kusema, yani sisi ni watu wazima kama unavyojua. Kwa hiyo kila mtu afate yake, kwa nini bado mpaka saizi unaendelea kunifuatilia? Lakini yule mwanaume alichojibu ni kusema hivi, unaniweza katika hii staili? Umeona? Mke wangu mimi hawezi kunitumia kama ipasavyo kwenye hii staili. Mimi napenda, mimi nafurahi, mimi nalizika. Umeona? Kwa hiyo ile staili ndio ambayo ilimpagawisha huyo mwanaume mpaka kumganda huyo ambaye nasema ni rafiki yangu. Umeona? Kusikia mpaka yani anavompenda, yani kila kitu hapo ukiongea kitu hiki, yani anamsikiliza tafikie ndo mke wake, kutokana na hiyo staili ambayo unasema ni staili nzuri, ambayo ni tamu hiyo staili ya mbuzi kagoma kwenda. Unajua nao wanaume inatakiwa muwe, yani muwe na umoja, kwa sababu mtu unapofanya tendo na mke wako inatakiwa uwe na umoja, yani
hata kama kuna style ambayo unapenda, so kwamba zote mtu atazijua au atazifahamu unaopenda. Kama unaijua, inatakiwa umuelekeze mwenzio kwamba mimi napenda ufanye hiki na hiki na hiki, sio kwamba kusema ndo uame nyumba au uame ndoa yako ile kusema ah mimi huku sitaki huku nataka, hapana. So hivyo hatuendi hivyo. Kwa hiyo inatakiwa vyote ni kusaidiana, umeona? Ukiona kama unaweza, inatakiwa umsaidie mwenzio. Ukiona wewe inafanya hivi, unatakiwa umsaidie mwenzio. Na wewe ambaye unakuwa kama mtu anakusaidia, kwa sababu ni style ambayo ina nanili, ina maumivu kidogo, kwa sababu inatakiwa kama nilivyoongelea kusema, inatakiwa mwanaume anaenda kufanya asikuingilie yani kiharaka kwenda kuweka, kwa sababu mfuko wa kizazi unakuwa upo jirani. Kwa hiyo inatakiwa unaenda polepole polepole polepole, ili naye mwenzio asipate yale maumivu, ili hiyo style akaifurahia pamoja na tendo nalo akalifurahia, ila sio kwamba style ili muumizane hiyo, hapana. Inatakiwa uende kidogo kidogo ili mwenzio naye akafurahia. Umeona? Na wewe ambaye unasema ume labda mfupi au nini, hiyo style nilisema ni style moja nzuri tamu. Eh? Hiyo style kwa sababu inakuwa imevuta ule uke wake. Kwa sababu unakuta na wewe mwenye ume mfupi unakuta hata mwanamke yote uliyowahi kumuingilia katika maumbile yake, hamna aliyewahi lalamika kusema hivi labda naumia au nafanya nini. Umeona? Lakini hiyo style hata kama umewahi muingilia mwanamke yoyote yule ajalie, lazima tu atalia. Hiyo style ni tamu. Yaani hata kama mwanamke ajui kuguna, kwenye hiyo style lazima agune. Ni style moja nzuri, yani ni style moja tamu sana ukiitumia. Umeona? Ili kuzitunza ndoa zetu tu jamani. Ili zisivunjike, takiwa tuwe wabunifu katika hizi style. Yaani tunatakiwa tuwe wabunifu, sio kukaa tu kama magogo kusema. Yaani muda wote kwanza mwanaume anapokuacha wewe nyumbani, kitu cha kwanza hutafuti hela, una biashara. Umeona? Kwa mfano, kitu cha kwanza kubuni wewe kichwani. Angalia kwanza, mume wangu yupo kazini, akija ndamfanyia hiki ndamfanyia kile, yaani buni kitu cha kukifanya kabla yeye hajafika. Umeona? Kama ni style, hapo najua nasema hapa naandaa style fulani kwa ajili mume wangu kumfurahisha akishafika. Umeona? Yaani kusema, yaani ndio hicho kitu, yaani ndio style ambayo hujawahi kuifanya, unaweza kuifanya afu kukuta mwanaume yani anafurahi wewe mpaka basi. Umeona? Lakini kitu ni ubunifu. Style zipo aina nyingi sana ambazo nitakuja kuelezea. Ni style nzuri sana. Kwa sababu ukiangalia hii style niliyozungumzia kwamba mbuzi kagoma kwenda, eh? Baadhi ya watu wengi wanaijua, baadhi ya watu wengi unakuta hawaijui. Lakini hii style ni style moja sana nzuri. Kwa sababu hata ukiangalia wale watu ambao unakuta wamekaa kusema labda siku hii tunatafuta mtoto, lazima hii style iwepo. Kwa sababu hii style inasaidia ukivuta hata kile kizazi, ukisogeza jirani kile kizazi. Yaani maungo yake yote ya mfuko wa uzazi yote yanakuwa yamesogea. Umeona? Lakini bado wapo watu ambao wana uzoefu kwenye hiki kitu. Yaani kwenye mapenzi wana uzoefu. Kuna mwingine unaweza ukasema ufanye naye labda kusema nikiingiza labda mpaka hapa nitaumia, unakuta nakwambia mwenyewe kusema mimi naomba niongeze zaidi ya hapa. Pia unaweza kumuongeza. Ili ukiona mwenzio analalamika, jua kwamba hii style kweli labda hapa namuumiza, nitakiwa nipunguze. Labda hapa nafanya nini, nitakiwa nipunguze. Hilo ndo, yani hilo ndo neno la kuelewana katika mapenzi. Umeona? Na wewe kama unaona kusema hapa si bado haijafika pangu, inabidi umwambie mimi hapa bado, au mimi hapa tayari. Usiwe mwoga, usimuogope, kwa sababu huyo ni wako tu. Umeona? Sio mpaka tunafikia vitendo vya kusema mpaka tunaachana na ndoa, mwanaume anaanza kutamani mke wa mwenzie. Umeona? Hapana, hivyo vitu sio kabisa. Yaani havifai katika ndoa.